Yeah? Jana na mimi. Mko wangapi? Tuko wengi. Wangapi? 272. Ah, mko wachache. Umetumwa na nani hapa? Jana na mimi. Umetumwa na nani? Yeah? Akaka kijana tunakataki kabisa. Amokataki. Kako na nguvu ya Roho Mtakatifu. Eh. Kaliua manyoka zetu. Yeah. Burukenge. Eh. Na kila kitu. Burukenge. Hata kile kalienda Nairobi tukasua. Haya, lala mara moja. 1 2 3. Pimbo imalamba, leka chini. Hakuna nguvu hapo. Mtu asema yo! Ulando lale kwa amani, ukijua maadui zako hawatakula Christmas. Kuja hapa mwanaume, songa hapa. Habari yako? Shida nini baba? Kidogo hapo. Ha? Shida nini? Shida huwa nasumbuliwa tu nikilala na mtoto. Una? Naota tu ndoto mbaya. Ndoto mbaya, pinduka hivi, niangalie. Niangalie kwa uso kabisa. Kidogo wewe. Niangalie kwa uso kabisa. Kidogo wewe. Shuka chini pande hii. Ha? Niangalie. Umeona hivi mbo? Ha? Hebu niangalie vizuri. Unaona nini? Ha? Achana, achana, achana. Eish. Achana na yeye. Yes. Ngoja, achana. Ninakurudisha mahali umetoka pale. Wende mbio kabisa. Enda. Mbio. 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 Acha naye. Acha naye. Mbio. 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 Nakupandisha hapa kwa madhabahu. Nakufuta hapa kwa madhabahu. Hapa. Hapa. Kufuta na hiyo vimbo. Hapa. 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 Nakufuta hapa juu. Nakufuta hapa juu. Hapa. Nakufuta mpaka hapa. Mpaka ukuje hapa. Ukifika hapa utulie. Come here quickly. Come here. Come here. Lala hapo. Nishukishe yeye ama nimwache? Wacha uone, si unaona anioni? Kwa jina la Yesu, Baba, nampindua vile hiyo vimbo inachora hapo. Hivo hivo akifika hapa aende mbio. Pinduka mara moja. Kuja na hizo nguvu. Mara moja. Mara moja. Mara moja. Mara moja hapa. Hapa ataletwa na nguvu. Shuka. I set this man free in the name of Jesus. Leta kale katinda, katinda baba. Kalete. Wewe mko ngapi? Shh. Eh? Mko ngapi? Piga nduru wewe. Piga nduru wewe. Ngoja, nimekausha hiyo miguu. Hiyo miguu